Unajua wakati nikuomboleza kuna vitu haivai kabisa kumuzisha. Lazima inabidi tu yaani kama ni kutulia tu sana sasa. Na kwa ni vizuri tu kizuri tu hivyo. Maana yake hii maisha haitaki makasiriko. Sasa mimi mimi nimesikia mwachana na demu wako na Valentine siku karibu bwana. Unajua si wanaume. Buni ameshinda nini? Tunajaribu kuepa majukumu mengine kama sijui nini. Unajua hiyo siku mimi naenda men's conference. Kuna conference fulani huko Nairobi. So mimi lazima niende hiyo conference. Niji wakilishe kwa hivyo mimi sitaki makasiriko huu mwaka. Sasa kuenda conference na kuja demu wako imetokana wapi? Sasa mimi ungeenda conference uache demu wako, uachie mabisti wako, mtu kama mimi mwenyana demu. Sasa ukiwacha demu wako na uenda conference, ukirudi sasa uanze upya kutafuta mwingine, si ungeni? Sijui ni kujibu aje mimi mwanangu, lakini zote yale ya maisha, yale ya maisha. Alafu sasa ukifika upate demu yako kwangu, utafika namna gani? Hey, hapo sasa tuambiane tu kweli. Hapo tunakosana wewe, mimi, wewe na yeye. Kwanza wewe sasa wewe.